Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaangazia hadithi fupi katika maisha ya Sheikh Darwesh bin Loket. Enzi za uhai wa Sheikh Kuswali Naleki kulikuwepo kundi moja la masufi. Walikuwa pia wafuasi wa Sheikh Darwesh Loket Kuswali Naleki. Siku moja masufi hao walikwenda kuzuru kaburi la baba mzazi wa Sheikh Darwesh Loket, safari iliyokwenda bila yeye Sheikh wao. Ingawa baba yake alikuwa Mkristo, hilo halikuzuia kudhuliwa kwa kaburi hilo, kwani heshima kwa mzazi haibagui dini. Baadaye Sheikh Darwesh Loket mwenyewe alihakikisha kaburi la baba yake linajengewa na kufunikwa kwa mabati kama ishara ya heshima, kumbukumbu na mapenzi kwa mzazi. Tukio hilo lilibaki kuwa funzo la utu, heshima na maadili mema. Siri hii anajua yeye. Sasa nyinyi mtajiacha hivi na nyinyi mtaacha mzee, sio maneno kidogo basi. Nasema mzee alikuwa na siri na kaburi hili, na ndio maana kila siku akalizuru na akalijengea. Na watoto wa Kuswali Naleki, hili msiliache hata baba yenu akifa. Hii ni ada ya wazazi wenu. Na muridi wote tukiwa hai tusiache kumzuru huyu mzee, kwa sababu siri anaijua yeye. Na mkimfuatilia mzee Kuswali Naleki kwa mapenzi, atawaambia ni siri yake. Watu wengine mtawaona ni Wakristo, kumbe ni Waislamu. Salamu alaykum wa rahmatullah. Wewe ndio shahidi wa Fatuma. Wewe pale pale. Hapa hujasema. Hapa nimeshasema. Nimeshasema. Hapa ni yule ni nani? Fatuma. Wacha basi wakinyuma na yeye nini? Tembea. Wanasimamisha. Kuna watu waliwaona zamani, waliweza wanasimamisha sasa wana hamu. Unajua tukimwona miaka mingi unakuwa na shauku. Kweli Mungu ametujalia kutukutanisha. Ondoka. Hii kama siri kubwa. Huwezi kujua kwa nini baba unajua siri yake. Mfuate baba yako muulize. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah Muhammad rasul. Basi Fatuma, nakupenda na nakwambia yote. Mfuateni baba yenu, awape siri. Kama hamtaki siri, kaeni hivyo na ujinga wenu. Ataondoka mzee Kuswali Naleki, mtabaki uchi. Amina. Sitaki. Twende. Fatuma, babi yako twende. Twende.